wale wanaohusika na mambo ya usalama, IG ambaye anahusika na mambo ya usalama, awachane na mambo ya siasa. Kazi ya IG ni independent kwa katiba. Ako na mamlaka ya kikatiba ya kusimamia usalama Kenya. Haitaji mambo ya siasa. Shida ambayo iko Kenya hii ni kwamba yule ambaye angesimamia mambo ya usalama anafanya siasa ya bure na siasa duni kwa mambo ya usalama, na anahatarisha mambo ya nchi kwa kuendesha siasa badala ya kusimamia usalama. Porojo nyingi wanazungusha. Mimi nataka niwaambie wale walisema ya kwamba ati mimi niko na shamba kule Laikipia ekari 1015. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu nyinyi mumesema hiyo shamba iko na ni yangu. Sasa mimi nawapatia authority. Hiyo shamba eka 1015 mnayosema ni yangu, endeni mugawanye mupatie wananchi. Sasa mimi niko na shamba huko. Sasa mimi nimesema hiyo shamba kwa sababu nyinyi mnajua mko na details. Hiyo shamba ambayo mmesema ni ya William Ruto 15,000 acres. Sasa nimewapatia authority, mnaweza kwenda kugawanyia wananchi wa Laikipia. Ndio kupatikane mahali ya wananchi kulisha ng'ombe zao. Tumekubaliana?